nazo katika Bwana na furahi na kama ndege na imba na jua kwamba kila siku baba yangu alitunza katika Bwana nafurahi na kama ndege naimba najua kwamba kila siku baba yangu siku nyingi sijaona na jana imetoweka na leo Mungu azijua hitaji zote ninazo siku nyingine na jana imetoweka na leo azijua hitaji zote ninazo. Sitasumbuka. Bwana nataka ondoe masumbuko yako. Baba yangu anaishi. Baba yangu anaishi. Ndio ujumbe mkuu. Na kwa sababu anaishi sitasumbuka. Bwana akachukue masumbuko yako. Kamwimbie kwa furaha, akupe tabasamu tena katika maisha yako. Na sasa tunaunganisha wimbo huu na maombi. E Bwana, tumeimba kwamba wewe Mungu upo baba yetu. Naomba baba useme na watoto wako sasa. E Bwana, unajua haja za mioyo yao, hata mambo magumu wanayopitia. Na kusihi Roho Mtakatifu kagange mioyo iliyovunjika. Na kusihi Bwana ukawafungue vifungo ambavyo vimefunga watu wako. Na neno lako kaliachilie ikaguse maisha yao sasa. Neno la uzima, neno lenye nguvu. Nami Bwana nakupa utukufu wote na heshima, ukanitumie kama chombo chako katika jina la Yesu Kristo. Naomba ufungue pamoja nami Wakolosai sura ile ya 9 ya 2 mstari wa 9 hadi 10. Wakolosai sura ile ya 2 mstari ule wa 9 hadi 10. Neno la Mungu linasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Na ninyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Maana katika yeye, yani Yesu Kristo, unakaa utimilifu au ukamilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Na ninyi mmetimilika au mmekamilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka. Katika yeye Kristo aliye kichwa cha enzi au juu ya enzi yote na mamlaka. Katika jina la Yesu, Bwana alibariki neno lake. Nataka nikuambie neno la Mungu kwa muda huu ambao ninao, muda mfupi tu. Naomba unifuatilie kwa makini. Nataka nizungumze neno la Mungu katika ujumbe huu ambao una kichwa kinachosema wewe kamili katika Kristo. Wewe au wewe mkamilifu katika Kristo. Wewe kamili, the complete you in Christ. Wewe uliyekamilika katika Kristo au wewe kamili katika Kristo. Tunapita katika ulimwengu huu ambao wakati mwingine tuna mambo yanayotukumba kwenye maisha yetu. Na zipo nyakati tunahisi kupungukiwa au kupwaya au
hatujatosheka, kuna mambo hayako sawa. Leo neno la Mungu linatuambia Yesu Kristo ndani yake ukamilifu au utimilifu wote wa Mungu unakaa kwa jinsi ya mwili. Yani Yesu Kristo ndiye amemleta Mungu katika ukamilifu wake katika hali ya mwili. Alipokaa kwenye sura ya mwanadamu akiwa hapa duniani, akauvaa mwili wetu huu, amekuja kumdhihirisha Mungu kwa wanadamu jinsi ambavyo mwanadamu anaweza kukaa na Mungu. Mwanadamu 100% anaweza kukaa na Mungu 100%. Hicho ndio Yesu alichokifanya. Kwa sababu yeye alikuwa Mungu 100%, akaja kukaa, akaishi katika uwanadamu wetu 100%. Anasikia njaa kama sisi, anaweza kaumia akipigwa, anaweza kasirika akikwazwa, anaweza kajisikia vibaya akinenwa vibaya, anaweza kukutana na mambo yanayomsumbua kama sisi wanadamu. Na Biblia inasema alijaribiwa kama sisi tunavyojaribiwa, lakini hakutenda dhambi. Ni ujumbe mkuu anatuambia. Si tu kwamba amekuja kutuokoa, lakini pia amekuja kutuonyesha kwamba inawezekana mwanadamu 100% akaishi hapa duniani akampendeza Mungu 100%. Bwana Yesu asifiwe. Na hatuwezi hivyo nje ya Yesu Kristo. Hatuna ukamilifu nje ya Yesu Kristo. Anasema ndani yake sisi tumekamilika. Amina. Tumefanywa kamili. Nje ya Yesu tunapwaya, tunapungukiwa. Ndani yake tunatimilika, tunakamilika. Ndani yake kuna uzima tele. Ndani yake kuna tunarudi kwenye ile asili ambayo Mungu alituumbia alipotuumba pale bustani ya Edeni. Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa mkamilifu. Ndio maana hata kifo hakikwepo. Hakukuwa na mahesabu ya kufa kwa sababu ilikuwa ni ukamilifu, maisha tu ya ushirika na Mungu. Lakini dhambi ilipoingia ikaleta upungufu. Yesu akaja akaleta ukamilifu. Katurudishia tena pale pale. Kwa hali haribika jambo. Limeharibika tu jambo kama uko nje ya Yesu Kristo. Lakini kama umerudi uko ndani ya Yesu, halijaharibika jambo. Ingawa bado uko katika mwili, lakini umeingia kwenye mchakato wa kurudi kwenye ile tena, sasa ni kwa viwango vya juu zaidi. Kwa sababu hatima yetu sasa hivi, yani kifo kilichofanya ni kuja kutuhamishia maskani. Tutatoka hapa duniani tunaingia moja kwa moja, tutakaa na Mungu milele na milele. Tena ni tofauti na yule Adamu wa kwanza, kwa sababu yule alikuwa aishi tu hapa duniani. Lakini Mungu ametengeneza viwango bora zaidi kupitia Yesu Kristo. Ndani yake tunapata utimilifu. Umekamilika, umetimilika. Lakini sio nje ya Yesu, ndani ya Yesu. Nataka nikurudishe kidogo tu, leo tuzungumze mambo ya msingi kuhusu sisi wenyewe. Tutaangalia kuhusu tulivyoumbwa, alafu tutaangalia kazi ya Yesu ya msalaba. Uumbaji wa kwanza katika Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26, na nazungumza na wanadamu, kwa hiyo nitazungumza ile sehemu tu inayohusu wanadamu. Wakati Yesu anapo Mungu anapoumba katika utatu wake, ameshirikisha utatu wake kwenye uumbaji. Alipofika wakati anataka kumumba mtu, akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa hiyo Mungu alituumba mtu mke na mtu mume, wote kwa sura ya Mungu. Neno mtu hapa sio mwanaume tu, ni mtu mke na mtu mume, wote kwa mfano wa Mungu. Na aliwapa kazi gani? Wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na kila mnyama na kila kitu kitambaacho juu ya nchi. Ameweka utawala, nguvu ya kumiliki ndani ya mwanadamu. Na hiyo kazi ilikamilika. Sura hii ya kwanza mstari wa 31 anasemaje? Tazama, Mungu alipotathmini kazi yake akaona, oh, ni kazi nzuri, kazi bora, imekamilika, haina upungufu. Ikamwambia asubuhi. Tangu Mungu alipomuumba mwanadamu katika mwili, haijawahi kufanyika marekebisho kusema
labda pua imekaa vibaya, inatakiwa ikae mahali pengine. Kila mtu ukijiangalia unafurahi kwa sababu Mungu aliumba kwa ukamilifu, hakuhitaji marekebisho. Haleluya. Haijalishi sura yako ikoje, wewe ni Mwafrika, ni mzungu, hakuna tofauti. Tofauti hakuna. Sote tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Na hakuna marekebisho yanayohitajika. Amina. Kazi yake imekamilika. Ile ya kwanza. Na leo mtoto akipatikana, mimba ikitunga kwenye tumbo la mama, mtoto aliyoko tumboni anafuata mfano ule ule uliokuwepo. Anafuatia kile kile Mungu alichokiumba, kwa sababu ndani ya viumbe Mungu alivyoumba aliacha pia uwezo wa kuongezeka. Na wote wanafuatia mfano ule wa kwanza. Kazi hiyo ilikamilika. Lakini adui akaivuruga, ila Yesu ameirudisha. Kwa hiyo kuna uumbaji wa aina mbili umefanyika. Uumbaji wa kwanza, Mungu alituumba hivi tunavyoonekana sasa hivi. Shetani alipovuruga, uumbaji wa pili ukafanyika. Unaitwa kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili. Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Hivi kwa akili yako unaelewa kweli? Mtu amekuwaje kiumbe kipya wakati ni yule yule? Marceli yule yule kabla hajaokoka bado ndio huyu huyu. Sasa upya uko wapi? Hicho kiumbe kipya kiko wapi? Kiumbe kipya kilichoumbwa, anasema ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kiumbe kilichoumbwa hichi, uumbaji wa pili Yesu alifanya ndani ya roho zetu. Sema ndani ya roho yangu. Alituumba mara ya pili ndani ya roho zetu. Ndio kile anachozungumza anapomwambia Nikodemu kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Yohana sura ile ya 3 mstari wa 6 anasemaje? Yohana 3:6 anasema hivi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Angalia hayo maneno. Narudi pale kwenye kuzaliwa mara ya pili. Anapozungumza kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, anazungumzia kuzaliwa kule, kuzaliwa kwa wewe ulipozaliwa na mama yako na wazazi wako. Kilizaliwa mwili ukatokea. Ndio tunauona. Biological birth. Lakini spiritual birth anasema hivi, na kilichozaliwa kwa roho, R kubwa, capital R, umeona hiyo ni roho, R ndogo. Kwa hiyo Yesu alipotuzaa mara ya pili kupitia kazi yake ya msalaba, roho yako ilizaliwa upya. Ingawa bado uko ndani ya mwili ule ule wa zamani, ndani ya akili zile zile za zamani, ambazo pia mtu mwingine ambaye hajaokoka anazo, wewe umeumbwa upya ndani, umezaliwa upya, roho yako imefanywa mpya. Sasa kama ambavyo uumbaji wa kwanza ulikamilika, hauhitaji marekebisho, ndivyo ambavyo huku kuzaliwa wa pili, uumbaji wa pili wa roho yako kubadilishwa tena kufanania ile sura ya Mungu, uumbaji huo nao hauhitaji marekebisho. Hicho ndicho kile alichokifanya Yesu pale msalabani wakati anasema imekwisha. Lile ni tangazo kwamba kazi ya kuumba mtu upya imekwisha. Kazi ya kumrejeshea mtu sura ya Mungu iliyopotea imekwisha. Kazi ya kukomboa roho ya mtu kutoka kwenye anguko, kutoka kwenye kufanania mambo ya dhambi, sasa imerudi kwa Mungu. Hiyo kazi imekwisha. Ni kazi iliyokamilika. Na ni kama vile mwanzo Mungu alivyosema, tazama hii kazi ni njema sana.
Divo ambavo na Yesu angeulizwa, kazi hii uliofanya unayonaje? Na yange sema, tazama ni kazi nzuri sana. Nimewaumba wanangu upya. Sasa, nimetengeneza pia. Sio tu hawa walioko sasa. Yeyote atakaye niamini, akisha ingia kwenye kazi mpya. Goja. Nataka nieleze kwa mfano umbraisi hivi. Fikiria kama kuna mashine fulani ambayo inatengeneza labda vyungu au vyombo fulani kwa kutumia udongo wa mfinyanzi. Na ina namna ya kutengeneza kutoa maumbo yanayofanania vile ambavyo imekusudiwa. Labda vyungu vidogo na vikubwa. Udongo wote wa mfinyanzi utakao ingia ndani ya huo mfumo wa kutengeneza vyungu utafanyika chungu. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo Yesu Kristo alikamilisha kazi. Yeyote aaminie anapopokea ile kazi, ile kazi inamkamilisha, anakuwa na hesabio yake na kuwa mtu mpya ndani ya Kristo. Tunaelewana hapo eh? Sasa hapo ni jambo la kuelewa kabisa. Tunapozungumzia ukamilifu wako katika Yesu Kristo, tunazungumzia kwanza lazima tutambue kazi ya Yesu iliyofanyika pale msalabani. Watu wengi sana wa Mungu, unaweza kumuuliza mtu, hata wakati mwingine ukiwauliza, wangapi wana mpango, wangapi wana uhakika sasa hivi Yesu akirudi wataenda mbinguni? Watu wanaanza kufikiria na sema, hebu subiri, asubuhi niliwaza vibaya, alafu nimechelewa ibadani, alafu naniuliza sasa hivi Yesu arudi, sina hakika. Hebu tupe kwanza muda wa ukishawapa muda wa kutubu, alafu waulize sasa nani yuko tayari, mikono yote inakuwa juu hewani. Kuna hali fulani pia hatuna hakika sana na kazi ya Yesu aliyofanya msalabani. Nataka uwe na uhakika. Wewe umeokoka. You are destined to go to heaven. Usikae kama vile unabahatisha. Wangapi wana mpango wa kwenda mbinguni? Hebu subiri kwanza. Hivi leo Yesu alikuumba upya. Inawezekana kweli una madhaifu yako na mapungufu mawili matatu. Kuna mambo hayajakaa sawa, lakini nakuambia hivi, Yesu anakukubali hivyo ulivyo. Usije ukaelewa vibaya ukasema, okay, kumbe kuna hii system ya zoa. Wote tunazolewa, wote. Haimaanishi hivyo. Tunazungumzia mtu yeyote anayemkiri Yesu. Mungu asubiri wewe kufika mahali kusema nimeweza kumpendeza Mungu asilimia, nimeweza kutoa mafungu yote ya 10 yanayotakiwa, nimeweza kuwahi ibada zote, mimi ndio nitaenda mbinguni. Mungu anachoangalia, na ukitaka kujua ili ukweli wa hili jambo, yule mwivi pale msalabani, yule mwivi angeulizwa unaenda mbinguni sasa hivi, yule angesema, hebu subiri kwanza. Kwanza hapa nilipo ninadaiwa. Yaani hapa nilipo niko msalabani, lakini hela za watu nilizoiba nadaiwa. Kwa hiyo swala la kwenda mbinguni sijakamilika, inabidi nirudi nikalipe madeni ya watu. Kuna yule mama siku ile nilipovamia nyumba yao, nikatoboa jicho lake, analia machozi mpaka labda ningefanya mpango lile jicho likarudi, labda ningeenda mbinguni. Lakini Yesu akasema, ili mradi umenikiri mimi, hayo yote ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, leo utakuwa pamoja nami peponi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda pamoja eh? Kwa hiyo Mungu anapompokea mtu, anafuta historia yote, anamtengenezea sura mpya. Na kuanzia hapo unatakiwa utembee ukiwa kwenye upya wa uzima. Sasa kwa nini hata watu wa Mungu wakati mwingine wanajikuta tena mawazo machafu yamerudi? Kuna vitu vimeingia tena kwenye akili yao. Unasema tena, "Oh Mungu, tutakase." Unarudi tena. Kesho tena, "Aya, nimemsema vibaya yule dada. Tutakase." Kuna kitu ambacho ungeweza kuelewa, maisha yako yatakuwa ya ushindi katika Yesu Kristo. Kule kuzaliwa mara ya pili ambako ni kumefanyika ndani ya roho yako, kumekuja na mtaji wa kimungu wa kukuwezesha kuishi kwa ushindi hapa duniani. Kinachotakiwa ni wewe kuhakikisha
umeunganika na huyo Yesu mkamilishaji wako, ndiye atakayesababisha mawazo machafu yasipate nafasi, masengenyo yasipate nafasi, njia zote za uharibifu zisipate nafasi, kwa sababu umeunganika naye. Umejitep kwenye kazi iliyokamilika. Na hiyo kazi ya msalaba ina nguvu ya kusulubisha chochote kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu. Shida ya watu wa Mungu, wanafikiri kwa sababu tunaitwa tuko kwenye neema, basi ndani ya neema tunalala, tunabebwa. Nibebe, nibebe, nibembeleze. Hapa sio kubembelezwa. Ndani ya neema hii tuliopewa, unatakiwa ushikilie mwenyewe, hakuna Yesu wa kubebi tena. Unangangana mwenyewe, unahakikisha kwamba Yesu hakuachi. Hakikisha kwamba umeshikamana na Yesu. Ndiyo sasa tunapata dhana ya kuwa na ushirika endelevu na Mungu wetu. Katika maombi ya kila siku, katika kutafakari neno la Mungu. Mtu wa Mungu, ukijiweka kwenye hayo mazingira ya kutafakari wema wa Bwana, neno la Bwana, maombi yako, moyo wako unamimina mbele za Bwana, ukweli ni kwamba huo muda wa masengenyo hautakuwepo, wala shauku ya kutazama kwa ubaya dhambi haitakuwepo, itakufa kwa jina la Yesu. Kazi ya msalaba sio nusu nusu. Kazi ya msalaba imetimia, imekamilika. Yesu alipotuumba, alifanya yote yapaswayo mwanadamu kukaa kwenye njia ipasayo aende mbinguni. Haiwezekani tukazungumza kazi ya msalaba kama vile haijakamilika sawa sawa. Ni kama vile mtu atakavyojitahidi basi ndio anajiokoa mwenye. Hakuna kujiokoa. Yesu ametuokoa na ametuhesabia haki, lakini pia anatupa uwezesho wa kushinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ambavyo kazi ya kwanza ya kutuumba ilikuwa kamili, ndivyo ambavyo kazi ya pili aliyofanya Yesu ya kutuumba upya tuwe viumbe vipya ndani yake, nayo ni kamili. Kama ambavyo tangu alipotuumba tumebaki na sura ile ile aliyotuumbia kule bustani ya Edeni, ndivyo ambavyo tunabaki kuwa na sura ile ile ambayo tumeipokea tulipomwamini Yesu kupitia kifo chake. Tumehesabiwa haki na tunaitwa watoto wa Mungu. Utasema mchungaji, kwa hiyo sasa ndani ya wokovu tunafanya nini? Swali zuri sana hilo. Ndani ya wokovu tuna kazi moja ya muhimu sana ya kufanya, kuendelea kugeuzwa, kile kitu kinaitwa transformation. Na hili ndio jambo endelevu. Nimeonyesha mwanzo kwamba Yesu alipotuumba kwa kifo chake alipotengeneza kiumbe kipya, na kupitia kazi ya Roho Mtakatifu kiumbe hicho kipya kinapaswa kulishwa, kinapaswa kukua, kinapaswa kuendelea kuongezeka. Na shida iko kwenye nia. Shida iko kwenye nia. Maandiko yanasemaje? Warumi sura ile ya 12 mstari ule wa pili anasema, msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Huo ndio mchakato unaoendelea ndani ya wokovu. Kugeuzwa upya tena na tena na tena na tena. Kadiri nia yako inavyozidi kuboreshwa, inazidi kuhuishwa, ndivyo unavyozidi kuendelea kushikamana na kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Mungu alipotuumba, ndani ya roho zetu amewekeza identity ya kimungu, utambulisho wa kimungu, na mamlaka ya kimungu imerudi hapo pia. Ndio maana mtu wa Mungu anaweza kukemea pepo likatoka. Jaribu uone kama hujaokoka alafu kemea pepo. Pepo alitoka kwa sababu umekunja uso, umekemea kwa hasira, toka. Kuna nguvu ipo ya kimamlaka ambayo Mungu alirudisha kwa mwanadamu. Wakati pale kwenye bustani ya Eden, mwanadamu alipoumbwa alikuwa na mamlaka. Lakini mamlaka ikapotea. Yesu ameirudisha tena kwa nguvu zaidi. Sasa hivi anasema hivi, aniaminie kazi nizifanyazo, yeye naye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atafanya.
inaingia kwenye akili yako. Kazi kubwa kuliko ya Yesu. Wakati hata ukisema sasa hivi wahudumu kwenye mkutano wa injili wangapi watakuepo, tunasuasua. Afu tunaambia kazi kubwa kuliko ya Yesu. Kazi kubwa kuliko ya Yesu maana yake hivi. Mambo mengi zaidi yatafanyika kupitia mikono yetu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu yuko ndani yetu. Yaani kimsingi iko hivi. Yesu pamoja nasi anayetukamilisha. Tunapokuwa pamoja naye anafanya na sisi. Na kwa sababu tuna muda mwingi wa kutosha, Yesu alikaa miaka mitatu, sisi tutakaa miaka mingi zaidi. Inategemea Mungu alivyokupa neema. Kadiri unavyoishi pamoja na Yesu na mambo makubwa anayatenda kupitia wewe, na hivyo ndivyo ambavyo tutaona matendo makuu ya Mungu yakitokea kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu kingine cha kuelewa. Si tu kwamba Mungu alituumbia sura ya Mungu na mfano wake na ile mamlaka ya kiungu ya kutamka vitu vikatokea. Lakini Mungu alituumba tukiwa katika hali ya utatu. Sema hali ya utatu. Wewe ni mtu uliyeko ndani ya mwili mwenye nafsi. Wewe ni roho ya mtu iliyoko ndani ya mwili. Na una nafsi. Ili jambo maandiko yanazungumza. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 23. Anasema hivi. Wathesalonike wa kwanza 5:23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo anazungumzia hapa swala la utakaso. Anasema miili yenu, roho zenu na nafsi zenu. Ametaja maeneo matatu ya mtu mmoja. Mtu huyo huyo ana mwili, mtu huyo huyo ana nafsi, mtu huyo huyo ana roho. Lakini ni mtu mmoja. Na mara nyingi tunashindwa kuelewa, tunafikiri sisi ni mwili tu. Mara nyingi mtu akisema nimemwona Jadon, maana yake ni picha anayopata ni sura hii, amevaa miwani, ana shati na tai hivyo. Ni mwanaume. Ameishia hapo. Lakini Jadon mwenyewe ukimuuliza atakwambia, huu ni mkono wangu. Mkono wangu wa kuume, mkono wangu wa kushoto. Sasa unajiuliza, huyu anayesema mkono huu ni mali yake yuko wapi? Kwa nini aseme hivi? Ungesemaje? Sielewi hata utasemaje. Hiyo ni picha tu kutuambia kwamba ndani ya huu mwili kuna mtu ambaye anajielewa, anasema mkono wangu, sikio langu, usiguse jicho langu, usiguse. Kichwa changu kinaumwa. Tumbo langu linajisikia vibaya. Wewe uko wapi? Huyo anayezungumza yuko wapi, anayejitambua? Huyo ambaye siku akiondoka duniani tunasema marehemu alikuwa na 1, 2, 3. Mwili wake huu hapa sasa, tuuage kwa mara ya mwisho. Yule mtu yuko wapi? Marehemu yuko wapi? Marehemu ameondoka. Mwili ndio umebaki. Kumbe mtu halisi sio mwili. Mtu halisi yuko ndani ya mwili. Ndio huyo mwenye kujitambua. Ndio huyo ambaye anaelewa kwamba mimi ni mtu na mimi sio mnyama. Sasa ndani yako, ndani ya huo mwili, sasa hivi unanisikiliza kwa sababu nafsi yako ambayo ina ufahamu, ina hisia, ina utambuzi, ina matakwa, inaweza kujua nini ambacho unakitaka, nini usichokitaka. Ndio inakufanya unielewe. Hiyo inaitwa nafsi yako, ambayo ni sehemu inayotawala uelewa, the mental part of you, kile kinachokusaidia kujitambua. Hiyo inaitwa nafsi yako. Na mara nyingi sisi tunaishia kujua mwili na nafsi. Ndio maana mtu atakwambia mwili wangu unajisikia vibaya. Anajua kinachoendelea kwenye mwili. Huhitaji mtu kukufafanulia unajisikiaje kwenye mwili wako. Lakini pia kwenye nafsi mtu anajielewa pia. Anajua mawazo yaliyoko. Anajua furaha. Ukiulizwa,
unajisikiaje? Usema nina huzuni. Unatambua kwamba una huzuni. Kuna shida ndani yako. Nina mawazo mabaya. Ninamchukia yule mtu. Hicho kitu unakielewa, unajua kabisa. Nina furaha unajua. Unajua vitu vyote vinavyoendelea kwenye mwili wako na kwenye nafsi yako. Lakini, sema lakini. Lakini kuna sehemu katika maisha, sehemu yako, sehemu ambayo ina utambulisho wako halisi, ile roho yako, una mawasiliano nayo kwa njia ya neno la Mungu. Hiyo sehemu, roho yako. Na ndio mahali ambapo Yesu ameshughulika nayo wakati anazungumza swala la kumzaa mtu mara ya pili. Roho Mtakatifu anakuja, anakaa kwenye roho yako, anakubadilisha. Na hiyo roho yako ndiyo sasa imebeba hazina za kimungu ndani yako. Neno la Mungu ni kama kioo chako. Ukijiangalia humo ndani, vile neno linasema ndivyo ulivyo. Ukisema wewe ni mtoto wa Mungu, kimwili unajua wewe ni mtoto wa labda nani, Masawe. Kimwili unajua kabisa wewe ni mtoto wa familia ya kwenu. Alafu mtu anakuambia wewe ni mtoto wa Mungu, akili yako inakataa. Kwanza wengine wanasema mimi sio mtoto, hasa wanaume wanakataa, mimi sio mtoto, mimi ndio baba wa nyumba hii. Anazungumza mambo ya utoto wa Mungu. Lakini nini kinakupa ule utambulisho kama mtoto wa Mungu? Unapochungulia maisha yako ndani ya neno la Mungu, ukaliamini lile neno ndio linakupa taswira halisi ya wewe ni nani. Neno la Mungu ni kioo chako. Kioo kinachokutambulisha wewe ni nani. Wangapi wameangalia kioo siku ya leo? Mimi nimeangalia pia. Kama kawaida, huwezi toka nyumbani kama una kioo. Wengine paka kwenye magari kuna vioo. Hasa magari ya kina mama, akiendesha mama unaweza kukuta kioo cha hapa mbele nacho kimefunguliwa. Sasa sijui sangapi anaangalia wakati anatakiwa angalie mbele asigonge magari mengine. Watu hupenda kuchungulia kwenye vioo wajione vile walivyo. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kioo chako hicho ulichoangalia, sio kwamba wewe ulikuwa ndani ya kile kioo. Kilichoonekana mule ndani ni taswira yako. Imekuonyesha na umeamini kwa miaka mingi. Nikawapa mfano asubuhi. Mimi naamini nina macho madogo. Yaani ukiniuliza wewe macho yako vipi, mimi najua macho yangu ni madogo. Nani kaniambia? Mara nyingi nikiangalia kwenye kioo na kulinganisha na watu wengine, macho yangu ni madogo. Lakini hata siku moja sijawahi mimi kusimama mbele yangu nikajichungulia macho yangu. Kwa hiyo ninajua nilivyo kwa muonekano huu, kwa imani kwamba kile kioo kinachonionyesha ndicho kilichoko upande huu. Sio kama tunaelewana. Kile ambacho nimekichungulia kwenye kioo nikasema sina matongotongo, ngoja niende kanisani niko vizuri. Nimeamini ndani ya kioo, nimeona hakuna matongotongo kwa sababu sura yangu imereflect pale. Nimeweka imani yangu na nina amani kabisa, hata ukinidanganya sidanganyiki. Ndivyo ambavyo Mungu anataka. Tunapojiangalia kwenye neno la Mungu, vile Mungu anavyotusema, tuamini tuko vile vile. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Afu nashangaa, malaria imepanda kichwani na imeandikwa kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Kwa sababu huamini kioo cha neno la Mungu kinacho reflect uhalisia wenyewe ambao ndio wa kweli kabisa, unaanza kupiga hesabu. Inawezekana hili neno halihusiani na hali ya afya yangu. Inawezekana hili jambo limesemwa tu lakini uhalisia wake haupo. Ngoja nikuambie, unapokubaliana na kile Mungu anachokisema, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Ukisema na kuamini ukakubaliana kwa moyo wako wote kabisa kwamba kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimepona. Oh, najisikia maumivu. Ninachojua, nilichoona ndani ya neno la Mungu sio hayo maumivu. Ninajua
ingawa mwili wangu unajisikia maumivu, lakini uponyaji upo ndani yangu. Nimepona, sio nitapona, nimepona. Kadri unavyoendelea kuamini hivyo, ile nguvu ya uponyaji ambayo tayari Mungu alishaweka ndani ya neno lake, na ndio uhalisia, na ndio jambo linalokuhusu, ile nguvu inaanza kuachiliwa ndani yako. Ugonjwa taratibu unaanza kuona aibu ya kukaa kwenye mwili wako. Hapa si mahali pangu. Hapa sitakiwi kuwepo. Hapa natakiwa niondoke. Na mwili na wenyewe unajipa nguvu, unasema hapa askari wanaotakiwa kupigana na ugonjwa huu wanatakiwa waonekane. Hili jambo lazima liondoke. Sio sehemu ya maisha yangu. Kadiri unavyokiri hivyo, unashangaa uzima unaachiliwa kwenye maisha yako. Hatimaye unakuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Vile neno la Bwana linavyosema kwa habari yetu, ndio utambulisho wetu sahihi. Na hivyo ndivyo tunavyojijua sisi ni nani. Amina. Amina. Na wengi sana tunaishia kwenye kufungwa kwenye mipaka ya vitu tunavyoviona. Mtu wa Mungu uliyeokoka, kama tafsiri yako ya uhalisia wa mambo unaishia kwenye vile unavyoona, unavyosikia na kugusa, uko mbali sana na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu tunaona hata zaidi ya vile vinavyoonekana kwa macho. Hichi ndicho kinachoitwa macho ya rohoni. Ukitaka kujua kwenye maandiko, unakumbuka habari za Elisha na yule mtumishi wake Gehazi. Wakati wamezungukwa na majeshi halisi, majeshi ya mwilini, sio kwamba yale ya rohoni sio halisi, ila Gehazi alikuwa anaona askari wa maadui wamezunguka, wapo kweli kweli. Lakini Elisha alikuwa na jicho la tofauti ambalo linaona rohoni. Lina uwezo kutambua nini kipo kwenye ulimwengu wa roho. Alipoona yule kijana anaogopa sana, akasema, "Mungu naomba mfungue macho." Alipofunguliwa macho, kwa macho yake ya rohoni, akaona jeshi kubwa la malaika limewazunguka. Kutoka hapo hofu yake ikaisha. Tatizo nini? Kwa Gehazi ilikuwa inaonekana hakuna ulinzi wa kimungu. Kwa Elisha ulinzi ulikwepo. Tatizo ni jinsi walivyokuwa wanatazama. Bwana asifiwe. Unaonaje kama Mungu angekupa nafasi kama Waisraeli walipoambiwa wazunguke ule ukuta wa Yeriko? Ukuta mpana, ukuta mnene kabisa, umejengwa kwa mawe. Anakuambia siku ya kwanza mtauzunguka kimya kimya. Akili ya kibinadamu inakataa, kwa sababu unaona kwa uhalisia hakuna mnachokifanya kwa habari ya huo ukuta. Mnazunguka. Lakini Mungu anajua siku ya kwanza wamezunguka. Siku ya pili, ya tatu, ya nne. Siku ya saba akamwambia mtazunguka mara saba, alafu eti mpige kelele, mshangilie na ukuta utaanguka. Kwenye akili yako inakataa, si ndio? Wewe ungeambiwa muangushe ukuta, unaanza kufikiria sururu iko wapi? Nyundo zile kubwa kubwa ziko wapi? Na yale matrekta makubwa yale ya kubomoa, zile bomoa bomoa ziko wapi? Ndio akili yako inawaza hivyo. Lakini kwa Mungu kuna zaidi ya bomoa bomoa. Sasa nikuulize swali. Kati ya ukuta uliokuwa imara, ambao kwa macho ya kibinadamu ndio kitu halisi, tatizo gumu liko hapo, na Mungu anayesema mkizunguka ukuta utaanguka, alafu unaona kabisa ukuta kweli umeanguka, nini kilikuwa halisi kati ya neno la Mungu na ukubwa wa ukuta? Nini kilikuwa imara zaidi kati ya ukuta na neno la Mungu? Neno la Mungu. Nini kiliwasaidia wale watu kuamini kwamba katika hili neno kuna nguvu inayotosha kuangusha ukuta mnene kiasi hiki? Waliamini neno la Mungu. Wakasema ndio, vile Mungu anavyosema ni halisi kuliko kile ninachokiona. Mara nyingi tunasema hapana, lazima tukubaliane na uhalisia. Uhalisia unasema hapa kuna shida. Lakini nakwambia sisi watu wa Mungu tunaamini halisia zote mbili.
Uhalisia wa rohoni ni halisi zaidi kuliko uhalisia wa mwili. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kati ya nuru ambayo leo tunaona ni halisi na Mungu aliyesema iwe nuru, nani ni halisi zaidi? Mungu aliyetamka. Lile neno lililosababisha kuonekana kwa nuru tunayoona ndio halisi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Na tatizo liko kwenye ufahamu. Mungu atupe nia iliyobadilika ili tuanze kuweza kutembea na Mungu wetu. Hata huo ukamilifu tunaozungumza ni kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Kwa hiyo nimesema katika ile hali ya sisi kuumbwa mwili, nafsi na roho, mara nyingi vitu vinavyotusumbua ni vile tunavyoviona kwenye nafsi, kunavyoona kwenye mwili. Lakini vitu vya rohoni tumevipuuza. Mungu anataka tufike mahali tuweze kuona kwa jicho la zaidi ya hapo. Na hilo jicho linatakiwa kuangalia hazina ambazo Mungu ameziwekeza ndani yako. Mungu ameweka ndani yako nguvu ambayo ina uwezo mkubwa. Hiyo nguvu ni kama ile iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu. Na maandiko yanasema hivyo. Kwanza tusome ile andiko alafu tutaenda kuomba. Waefeso sura ile ya kwanza, Waefeso sura ile ya kwanza. Utasoma kwa wakati wako mstari wa 15 na kuendelea, au sura nzima hii ukiweza kwa wakati wako utapata picha zaidi. Lakini mimi nataka nikuonyeshe hili jambo ambalo Paulo alikuwa akimomba Mungu sana kwa ajili ya Waefeso na kimsingi kwa ajili yetu sote. Anasema anawaombea, anaendelea kuwaombea mstari wa 17 kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Alafu anarudia tena, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Hicho anachokizungumza ni ufunuo. Anasema macho ya mioyo yenu, yani mioyo yenu itambue ukweli wa kiroho. Mioyo yenu ione kitu ambacho Mungu ameshafanya. Hata hivi tunavyozungumza, Mungu ameshafanya. Kazi yetu ni kuamini tu. Amina. Macho yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake. Hilo jambo la kwanza, mjue. Ina maana bila haya macho ya moyo kufunguliwa hutajua. Anasema mjue, la pili, utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Ina maana pasipo macho ya moyo wetu kufunguliwa, tusipoona kwa sura ile ya kiroho, hatuwezi kutambua hili jambo. Jambo la tatu, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Amesemaje? Ndani yetu. Ubora wa ukuu wa uweza ndani yetu. Okay. Kumbe ndani yetu kuna ukuu wa uweza wa kimungu unaofanya kazi. Umekaa wapi? Mungu alipotuzaa mara ya pili katika roho zetu, aliwekeza humo humo pia kupitia roho wake mtakatifu. Kazi yetu sasa sio tena kuhangaika, badala yake ni kutafuta namna ya kuachilia hiyo nguvu itoke, ifanye kazi, idhihirike, iingie kwenye utendaji. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu inapotoka inaenda kufanya kazi sasa. Hiyo nguvu ambayo anasema uweza wa utendaji huo, anasema ubora wa ukuu wa uweza ndani yetu tuaminio. Kwa hiyo ndani ya muamini kuna ukuu, kuna uweza wa ajabu sana. Anasema kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu. Ndani yetu tuna nguvu ambayo ni kama ile iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu. Hiyo ndio maana tunaweza kuishi katika maisha matakatifu. Inawezekana kumpendeza Mungu duniani. Nguvu ipo ndani. Tatizo ufahamu wetu ufunguliwe ili tuelewe nini tayari tunacho, nini tunapaswa kutafuta. Tulicho nacho ni mtaji unaitwa Mungu, neema ya Mungu ambayo imesupply vyote tunavyohitaji. Huo ni mtaji. Nini tunachohitaji kutafuta? Tunachotafuta sasa ni macho yetu yafunguliwe tuone. Na tukishaona ndipo tutaanza kuona mambo ya Mungu. Mungu anaanza kujidhihirisha, anaanza kujidhihirisha. Kwa sababu yupo,
Sio kwamba unamtafuta Mungu sijui kwa wapi. Unajua hata tukisema tumtake Bwana na nguvu zake, sio kwamba tunamuita sijui yuko wapi. Biblia inasema Emmanueli, yani Mungu pamoja nasi. Mungu amekaa ndani yako. Unapomtafuta kimsingi, unajitafuta wewe ukae kwenye mkao wa kumwona anavyofanya kazi zake. Na usipomwona, unaweza kuhangaika, ukapigwa, mwili unapigwa, nafsi inapigwa, lakini Mungu alishaachilia baraka zake ziko pamoja nawe. Mungu atusaidie ili jambo tulielewe jamani. Mungu atusaidie. Ile nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu iko ndani yako. Sasa kama imemfufua Yesu kutoka kwa wafu, kitu gani ambacho kwenye maisha yako hiyo nguvu ambayo Mungu alisema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu? Mtapokea, maana yake mnakaa nayo. Sio kwamba tena mnaitafuta sijui iko ndani yenu. Shida ni kwamba fahamu zetu zimefungwa kiasi kwamba hatuamini, hatukubaliani, hatusemi ndio kwa Mungu anachokisema. Kwa hiyo tunafikiri mambo yaliyo halisi ni haya tunayoyaona. Tunaona mtu anaumwa, hatuoni uwezo wa kuponya. Tunaona mtu kafa, hatuoni uwezo wa kufufua. Tunaona mambo hayaendi vizuri, hatuoni iko nguvu ya Mungu inaweza kubadilisha mambo. Mungu angetusaidia tukafika mahali watu wa Mungu tukatembea kwa kuona zaidi upande wa Mungu kuliko upande wetu, tungekuwa na ushindi mkubwa sana. Na hapo ndipo siri ya ushindi ilipo. Mungu atusaidie kuona zaidi upande wa Mungu, kuona zaidi kile Mungu anachoona kwa ajili yetu, kuona zaidi vile Mungu anavyosema kwa ajili yetu. Na Mungu anazungumza mambo makubwa katika maisha yetu. Lakini pia huwezi kuelewa kwa akili za kawaida, lazima kuomba. Ndio maana Paulo anawaombea, anasema nawaombea kila siku. Na katika mambo ya kuombea kwenye maisha yako, ombaga hiyo. Mungu akupe roho ya hekima na ufunuo. Hebu shika kichwa chako. Sema, ee Mungu Baba, naomba unifungue, nipe nia ya kukuona wewe. Unifanye upya nia yangu. Unisaidie Bwana niweze kukujua wewe na uweza wa utendaji wako. Nikuone kwenye maisha yangu. Nione zaidi ya vitu ninavyoona kwenye mwili. Nione zaidi ya matatizo ninayokutana nayo. Nione kile ambacho umekifanya kwa ajili yangu. Na kuomba unisaidie. Natamani kuishi kwa maisha ya ushindi hapa duniani. Naomba unisaidie. Fungua nia yangu. Nikujue wewe. Niamini neno lako. Niishi neno lako. Niwe vile wewe unavyosema. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu amesikia hayo maombi, lakini yasiwe ya mwisho. Yawe ni maombi endelevu. Na kadiri utakavyoendelea kutafuta kwa bidii, utaanza kuona Mungu anafungua taratibu. Anakufungulia kurasa mpya moja baada ya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tunapotofautiana. Umeshawahi kujiuliza kwa nini watu wa Mungu wanatofautiana? Wote ni watoto wa Mungu, lakini mtu mwingine anakemea pepo dakika moja inakimbia. Mwingine anakesha nayo mpaka anatafuta msaada wa ndugu wengine. Shida iko wapi? Utasema huyu hajaokoka vizuri. Hapana, Mungu aliyemwokoa huyu ndio huyo huyo aliyemwokoa huyu. Shida ni kwamba huyu mwingine alipopokea wokovu alifikiri ni tambarare, akalala akasema haina shida, kila kitu kiko sawa. Mwingine akasema hii neema ya wokovu nitapamba, nitangangana nayo mpaka nielewe, na Mungu anawekeza zaidi ndani yake, mambo makubwa yanadhihirika kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bado inategemea kazi ya msalaba imefanya nini kwake. Lakini kila mtu anavyojiweka sasa vizuri ndani ya hiyo neema, ndivyo ambavyo utaona matokeo ya tofauti.
Wote tumezaliwa mara ya pili. Wote ni watoto wa Mungu, tumehesabiwa haki. Nitoa mfano mmoja, mfano wa mtoto mdogo aliyezaliwa. Ili jambo hili ulielewe. Jamani, mtoto akizaliwa baada ya miaka miwili huwa sikio linatokea au lilikuwepo anapozaliwa. Kinachotokea ni nini? Ni masikio tu yanakuwa, lakini kimsingi idadi ya viungo vyote alivyo navyo mtu mzima, mtoto naye anavyo. At the moment of birth, akizaliwa, ana hivyo vyote. Kimsingi kibiolojia, akiwa tumboni miezi saba, ana viungo vyote ambavyo mtu mzima anavyo. Lakini unaonaje? Kama mtoto, wakazaliwa watoto wawili. Mmoja akasema, mimi sitaki kunyonya, mwingine akapambana. Anageuza nyonyo moja kwenda nyingine. Anavuta maziwa yote ya mama. Baada ya wiki mbili utaona tofauti gani? Yule asiyekula atanyongonyea na hatimaye kufa. Lakini wote wamezaliwa. Yule mwenye juhudi katika kula atakuwa haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Hata ndivyo ilivyo kwa watoto wa Mungu. Wote tumehesabiwa haki. Hakuna mtu anahesabiwa haki kwa juhudi zake binafsi. Lakini baada ya kuzaliwa, kazi ya kuhakikisha kwamba sasa tunaukulia wokovu ambao tumepewa bure kwa neema ni ya kwetu, sio ya Mungu tena. Nikatoa mfano mwingine. Niliona siku moja watoto wamewekwa kwenye kisima cha kuogelea, alafu mwalimu anawasubiri ngambo ya pili, anasema shinda uwe wa kwanza kufika. Wote wamepewa vile vifaa vya kuogelea ili wasizame. Na kila mmoja anaambiwa hakikisha ili usizame lazima uwe unapiga piga miguu namna hii. Nikaona baada ya muda mtoto mmoja amechomoka amekuwa wa kwanza. Wengine wanasuasua wako nyuma. Utasema shida iko wapi? Wote wamepewa mazingira sawa, vifaa sawa vya kuogelea, lakini juhudi za huyo mtoto anavyotumia zile privilege zilizopo zinamtofautisha na mwingine. Hivyo ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu ya wokovu. Tofauti zinaanza pale. Tukiambiwa tuje kuomba, nasema maombi ni magumu. Watu wa Mungu kimsingi natakiwa tuombe paka maombi yanakuwa marahisi. Yaani paka maombi yananoga. Maombi ukiomba unaona magumu, unarudia tena paka yananoga. Siku ya Ijumaa tunajaa hivi. Tunamtafuta Mungu. Tunaomba kwa bidii. Hizo juhudi zitatutofautisha. Juhudi yako itakutofautisha. Sawa, umeokoka kwa neema. Ndivyo tumeokoka wote kwa neema. Neema ya Mungu haijatuita kwenye uvivu. Waya nikusomee Tito. Tito sura ya pili, mstari ule wa 10 na 11. Tito, hebu fungua ile andiko. Tito sura ile ya pili, tusome hilo andiko. Hapo tutakwenda kumomba Mungu. Tito sura ile ya pili. Mstari ule wa kumi. Actually wa 11. Anasema neema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Neema iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Nayo, mstari wa 12, yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Neema inatufanyaje? Inatufundisha. Neema ni mwalimu. Hivi, kati ya mwalimu na wanafunzi nani anafanyaga mitihani? Mwalimu akifundisha, kazi ya kufanya mtihani bado ni ya mwalimu. Mwalimu kazi yake nini? Kufundisha maana yake nini? Mwalimu kazi yake anakupa uwezo wa kusimama peke yako. Uwezo anakupa kanuni za kufanya ili ufike pale anapokusudia. Akisha kupa uwezesho, kazi ni ya kwako. Kuhakikisha unafaulu kwa kiwango gani. Neema ya Mungu ni mwalimu. Neema ya Mungu haijatuita kwenye ulele mama. Neema ya Mungu imetuita kwenye mafunzo. Kimsingi kwenye Biblia Kiingereza nasema inatutrain, inatufundisha, inatufundisha kwa maana ya kutupa skill. Inatufundisha nini? Kukataa ubaya. Sio kazi ya neema tena kukataa ubaya. Kazi ya neema ni uwezesho wa kukataa ubaya.
Neema ipo, lakini lazima ujiweke kwenye mazingira ambayo wewe mwenyewe unatumia hiyo neema sasa kukata. Sio kulegea kusema ah, neema ipo bwana, tunaenda mbinguni bwana. Wokovu bwana sio matendo, ni sawa. Nani amekwambia ni matendo? Wokovu umepokea kwa imani katika Yesu Kristo. Lakini ndani ya wokovu Biblia inasemaje? Utimizeni wokovu wenu kwa kuogopa na kutetemeka. Kazi ya kukupa wokovu ni ya Mungu. Kazi ya kutimiza ukae vizuri ni ya Mungu, ni ya Mungu tena. Ni ya kwako. Kazi ya kukuzaa ni ya mama yako. Kazi ya kula mpaka uwe mtu mkubwa ni ya mama tena. Jamani. Wazazi wako wamekusomesha umepata, ni kazi yako sasa kusimama mwenyewe. Mbona haya mambo tunaelewa kwenye maisha ya kawaida? Lakini tunapokuja kwenye upande wa Mungu ni kama akili haziko sawa sawa. Tunaanza kuona kama mambo ya Mungu ni kama vile yanajiendea tu, kuna gari tu inatembea tu kwenda mbinguni. Kazi yetu tu ni kukaa tu humo ndani. Humo ndani tunafanya kitu gani? Ipo kazi ndani ya neema. Na kazi yenyewe ni kung'ang'ana na neema hiyo. Watu hawaelewi, wanasema mchungaji sasa mambo magumu siku hizi, tunataka turahisishie mambo. Wefanya kazi alafu tutamkie pokeeni kwa neema ya Bwana. Sema amen. Sasa hiyo haipo, sio uhalisia. Uhalisia uko hivi. Huwezi kuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu kwa kuambiwa. Lazima tukubali kuingia kazini sisi wenyewe. Ipo kazi ndani ya neema. Hatuokoki kwa matendo yetu ya sheria, lakini tukishaokoka neema inatupa mafunzo. Tukipata mafunzo ndio tunaenda kwenye field tunafanyia kazi, afu naona neema inafanya kazi, kumbe kweli inawezekana. Afu tunarudi tena kwa Mungu nasema naomba zaidi, uniongezee nguvu, nielewe zaidi. Kimsingi sio kwamba uniongezee kutoka wapi, niko ipo tayari, nifungue sasa, nitambue ukweli, nipate hiyo nguvu zaidi. Afu naona mambo yanasogea. Neema inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Tupate kuishi kwa kiasi. Tupate, maana yake anatupa uwezo wa kuishi kwa kiasi. Lakini kama tukijiachia tusipokuwa na kiasi, sio kazi ya neema kutufungia ndani ya wokovu tusitoke. Kazi ya neema ni kutufungulia mlango tuingie. Tukishaingia humo ndani ni kazi yetu kusimama kwenye nafasi zetu. Bwana atusaidie. Kwa hiyo nikuambie tu mapema, usije ukakaa kilegelege ukitangaziwa mkesha unasema siku hizi hatukeshagi sisi bwana. Vijana ndio wanakesha. Kufunga hapana bwana, matumbo yetu haya bwana. Nikuambie ukweli, wapaswa kuomba kwa bidii tena na tena na tena na tena. Na neema bado ipo. Ipo bado. Lakini ni mwalimu. Inatufundisha. Tuombe. Tutapewa. Tukipewa, tutumie tulichopewa. Anasema tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na mwokozi wetu. Kanisa la kizazi hiki linaingia kwenye kupoa kwa sababu ya huu udanganyifu ambao umeshaingia kwenye ulimwengu, kwamba mambo ni kama yanaenda maraisi maraisi. Lakini kauliza wazee wa zamani, akina mzee Kulola, waambie hivi, ninyi yule Mungu aliyetembea na ninyi akawatumia kwa viongo vile vikubwa mpaka moto wa injili ulikuwa unawaka vile, yule Mungu mlimpataje? Mlikuwa mnalala asubuhi jioni saa 12 mpaka 12 kesho asubuhi, wiki nzima mnabugia makande, wali, sijui pilau, kila kitu. Hakuna hata siku ya kufunga. Hamsomi hata Biblia zenu. Mnasubiri tu mhubiriwe mara moja kwa wiki inatosha. Kamulize. Sijui kwa wapi. Kaulize wale wazee ambao wanajua nini maana ya kutembea na huyu Mungu. Sio lele mama. Sio lele mama. Vijana wa siku hizi wanataka, wakiambiwa youth on fire, wanataka tu hivi. Narudia tena, hiyo fire maana yake unaijua? Maana yake hivi: zeal, shauku ya Mungu, upendo wa Bwana unawaka, ile hasira ya kimungu inawaka.
Unaona mambo ya Mungu hayaendi, unajisikia hasira ndani yako. Unaona kabisa watu wanapotea, huwezi ukiona watu wanafanya dhambi unakasirika. Kuna watu kwenye Biblia walikuwa na hasira kali mpaka akawaangamiza walikuwa wanafanya dhambi. Watu wanakuwa na wivu na Mungu wao, ndio moto wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijakataa kauli mbiu yenu, ni nzuri, sijakataa. Lakini uelewe, kijana anayetaka moto, tukitangaza mkutano wa injili, kuna huduma ziko pale, yeye ni mstari wa kwanza, moto unamsukuma. Moto unasema, wapi nikafanye kwa ajili ya Mungu wangu? Moto unadai moyoni. Yeremia akasema, neno la Mungu nisiposema nasikia moto unawaka. Na hakuna namna nitanyamaza. Huo moto ndio ukasababisha watu wakabaki kwenye utakatifu. Kila siku kwao ilikuwa ni kama siku Yesu anarudi leo. Wanafanya shughuli zao lakini wanadumu katika utakatifu. Na Mungu ni yule yule, sio mpya, hajabadilika, jana, leo, kesho na milele. Yule yule. Atabaki yule yule. Mungu atusaidie. Tukitaka kumwona Mungu, lazima tukubali kutafuta ukamilifu wetu ndani ya Mungu, na huo ukamilifu hautukuti tukiwa tumekaa, lazima tujibidiishe kwa ajili ya Mungu wetu. Mungu atusaidie. Ujumbe wangu unasema, wewe umekamilika ndani ya Kristo. Wewe mkamilifu katika Kristo. Palilia ukamilifu wako. Usikubali kukaa kinyonge. Usikubali kuona familia yako hamna ibada. Mnaenda kulala tu, mnanguruma tu mpaka asubuhi. Mnashangaa kesho makwazo yanaingia pale, kwa sababu hakuna ule ushirika na Mungu. Usikubali kuona maisha yanaenda kama vile mambo yamekuwa marahisi. Nikuambie kitu, tukiendelea na uvivu, wengi watabaki Yesu akirudi. Wengi watabaki. Kwa sababu watakutwa mioyo yao imelemewa na vitu vya ulimwengu kuliko vitu vya mbinguni. Na Mungu atusaidie, kati ya wengi watakaobaki, wewe na mimi tusio miongoni mwao. Tusimame. Yesu yuaja katika siku na saa tusiojua. Ndani yake tumepata ukamilifu. Ndani yake tunapokea neema ya kutusaidia kuishi maisha ya utakatifu. Lakini lazima tujibidiishe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuende kumomba Mungu sasa. Kila mtu kwa nafasi yako ulionayo. Mungu amesema nawe nini? Unajua. Tuende kuomba mbele za Bwana. Sema, Mungu wangu, nakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Nimesikia neno lako. Kwa kadri ulivyonijalia kuelewa, naomba unisaidie. Nijue kweli yako. Nikujue wewe. Niishi maisha matakatifu. Nikamilike ndani yako. Nielewe jambo hili kwa uwazi, kwamba Yesu Kristo, kazi yako ya msalaba ni kamilifu. Isipunguke ndani yangu. Mimi nisione upungufu. Hata watu wakadhani kwamba kazi hiyo ni pungufu. Lakini unijalie kusimama kwenye nafasi yangu, ili nidhihirishe ukamilifu wa kazi hiyo. Kazi yako ya msalaba. Kazi yako ya uumbaji. Uliniumba mara ya pili. Umenizaa mara ya pili. Niwe kiumbe kipya. Naomba unijalie kuishi hivyo, ili Bwana iwe dhahiri kwamba kazi yako ni kamilifu. Kazi yako iliyo kamilifu isionekane dhaifu kwangu kwa sababu ya udhaifu wangu. Na kuomba, e Bwana, ndani yangu. Na kuomba, e Bwana, ujidhihirishe, uniwezeshe, uniongezee bidii ya kudhihirisha ukamilifu wako katika ulimwengu huu, kwa jina la Yesu. Tuombe. Baba, asante. Tunakushukuru kwa ajili ya mchana huu wa leo. Asante kwa sababu hili neno
umelituma e Bwana kwa watu wako. Ee Roho Mtakatifu, kafuatilie ndani ya maisha ya watu wako. Weka uzito unaostahili e Bwana. Katika haya ambayo tumesikia mchana wa leo, tunakamilishwa ndani yako. Tujalie kuwa na bidii kudhihirisha huo ukamilifu. Tujalie kuishi katika viwango vile unavyotutaka e Bwana. Tujalie kusimama kwa kwenye wajibu wetu wa msingi, kuhakikisha ulimwengu huu unaguswa na neema yako ya wokovu. Maisha yetu yenyewe yawe ushuhuda kabisa wa kutosha kwamba mtu akiokoka anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na kuomba Roho Mtakatifu, maneno haya yakaendelee kukaa ndani ya mioyo ya watu wako, yakaendelee kujenga msingi ulio thabiti ambao Bwana utawajalia kuwa na bidii zaidi katika kutafuta uso wako. Na kuomba, pokea sifa, heshima na adhama katika jina la Yesu. Nimeomba na